ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Abantu banje bamuliyawo mfuana amurie. Sho mulita kutira kumbona ODM tamara. No matter if you didn't get a man of you. You let it, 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 Asante sana. Governor, karibu sana. Ano na ango ndebulua. Ana language siru. Na wezi yuru la. Correct. Uli munende wabu. Ida. Ono kula ano, uli ingo, uko kwako. This is your place. Na unajua county hii ni yako. Kona yote ya county ya Kakamega, we uko kwa bomu. Kwa hivyo mimi siyoni haraka enye uko nae. Wane. Katakarumu kanda nyumba yukureyo, sakako soro moko. Katakarumu habita. Governor, wakati nilitoka ANC, nikajiunga ODM. Some of my great loyalists walinitoroka. Wakasema nimewasaliti. But mimi wanaona mbele. I see far. Sasa wale niliacha huko, chama hakuna. Lakina ulta nyembe ndio hawa. Na huyu ulta palisho kofia hapa. Nataka strong men akina Ibrahim Merenge. They were my great people. Wakasema lakini huko, but I knew. Sasa hii nyumba ambayo tuko nayo. Ile kitu ambayo uko nayo kwa mkono. Inashinda ile ambayo hiko mbali. Tukue chama tushike. Kwa sababu hata ukisema, oi ODM, si chama mzuri, sivizi ya wajaduo, ya kina nani, but let me ask you, then what do we have? What is our alternative? Kushike chama, tuwe nyumba moja, na mahali viongozi ni wengi, shida zinatokea. Kiongozi ni mmoja, na ni gavana wetu. Na ndio anaongoza chama. Na kupitia kwake tumepata maofisi. Gavana, nilikueleza, and I'm still telling you mbele ya watu wangu. These are my people, my cousins, my brothers, my fathers. Yes. Ah, watu ni my clan kinsmen, na wale wageni wamekuja. Yes. Mimi kama mjumbe, nimeambia watu wangu. Nimeambia even officials. Tukae nyuma ya gavana, tumuombe, tumuunge mkono, I am soft spoken. I don't abuse. I don't waste my skepa kelele, but I'm very authoritative. Nikisha amua authority, and I work in a very simple way.